Okay. Bila unajua ni ghetto president. Nataka kuongelea historia ya nani ya hii kizungu ambayo ilikuwa kotini na historia ya Morana na Eric Omondi. Kitu ya kwanza nataka kuongea hii mambo ya kizungu nyingi ambayo watu walikuwa nasema hiyo lawyers wa Gachagua watashinda, lawyers wa Gachagua ni wazuri boss. Iko wa lawyers wa sawa waiongea kizungu kwenye hii kuliko lawyers wa Raila. Iko. Ama umetoka mwanza kusikia kizungu jana. Lawyers wa Raila wanapiga kizungu mpaka wanaanguza kizungu, wananyonga kizungu mpaka unaona kizungu inakufa. Na kamisho mtu anakuja anasema hiyo kizungu yote ni yote ya. Sasa hiyo tumetumia mpaka pikipiki bonki. Daka mwisho ni yote. Sasa hiyo Gachagua hata si yote ya. Hii hata ni sio ile iko. Hii ni hata simole, hata sijui hot ama ni baridi ama ni soft air, sijui. Hii hakuna kitu Gachagua anaenda. Hata watu hata ongee kizungu ngapi? Hii imeenda bwana. Gachagua ameenda. Tufikirie kitu kingine. Mambo ya kizungu nyingi wachane nayo. Kama ni kizungu na Raila angeweza kuwa na president, angekuwa president kitambo hapo kotini. Pale ni kura. Ya pili ni historia kina Eric na Morara. Kitu ya kwanza Kenya kuleta revolution ama vijana kuungana pamoja itakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Revolution hakunanga mtu anakuja kusema nimepigwa munichangie mufanye nini sisi kwa sisi leo kwa leo inject my friend. Angalieni nchi ambayo inaleta revolution. Angalia kina Raila Odinga wakati walikuwa napigana na kina Martin Skuku, Musindo Muliro, James Orengo, Martin Skuku, Wamalwa kijana, hao wakati walikuwa Young Tax na waliungana pamoja wakakuwa na agenda moja. But walikuwa napata instruction na advice kutoka kwa kina Oginga ambaye alikuwa juu yao. Unaona? Lakini generation yetu sisi hatupangwangui. Tunataka kuanguka nayo, tunashtuka sisi ndio tumeanguka, bali tuanguka nayo tunaanguka sisi peke yetu kwa matope. Unaona? Tunapata tuambiwi, atupangwangui, atuambiwi. Then Kenyans pia wanafuata vitu na emotion. Kama saa hii last time walipiga kura na emotion, saa hii wanafuata watu wanajifanya revolutionary na emotion. Na hao watu pia wanafuata wanachukua advantage na watu. Na mimi nimependa ndugu yangu Morara pia. Wewe unajua kudeal na watu wa Mount Kenya na Kenya sababu wako na emotion. Unakuja na pay bill. Sasa hii unataka kutengeneza ngoda ambayo imeandikwa Raila na Ruto must go. Watu wa Mount Kenya watanunua kunua. Hiyo ngoda weke 3000 watanunua kwa sababu wako emotional. Unaona? Wanataka kitu ambacho inaonyesha au nini? Wewe tengeneza pesa. Lakini ukienda ndani ya watu na revolutionary hawafanyangi biashara na watu. Ni kitu mtu anajitolea kutoka ndani. Mimi nikianza maandamano ya cost of living na mambo ya Cherera 4 sio kuwa nachangiwa na hakuna mtu akona cases kuliko mimi. Hakuna mtu ameshikwa kuliko mimi. Kwa nini hao watu washikwangi sana? Kwa sababu watu government unajua hao watu hakuna kitu. Hawa ni kama unataka kushika pasta nganga juu ametiza sadaka. Hiyo ni kitu nasikia nganga. Pastor amekaa juu ya gari amesema injili hii, somini Luke mtakatifu, Yesu alichapwa kafika hapa. Hiyo ni mtu unashika. Hauwezi kwa sababu hakuna impact yote analeta. Unaona? So mimi nasema kwa nini nasema ya kwamba Eric Omondi, sasa Eric Omondi ameita mambo ya prayers juu wale walikufa. Sijui wataombea mpaka kino huko Tom Mboya nani sijui. Wataombea kina Raila pia ambao waliteswa na government ambayo ilikuwa ama wanataka kuombea tu hao wasahi peke yake. Kwa sababu pia ni heroes walipigana wakaumizwa kina Matiba waliumizwa kwa sababu ya nchi yetu. Sijui mimi pia nitaombewa kwa sababu mimi pia nilishikwa mpaka juzi na nimemaliza nimebaki na kesi mbili. Sijui kama mimi pia nitaombwa hii maombi utakuwa mnachagua wale mnaombea. Unaona? Sasa hivi Eric Omondi ametaja mambo ya maombi Uhuru Park ambayo watu wote kama watu wangependana watu wote wangeenda hapo. Lakini Morara pia ametoa yake Kajiado. Tunaenda kusaidia Masai kufagia Kajiado. Nini Narok. Tunaenda Narok kufagia. Unaona? Sasa inamaanisha hao watu wote ni selfish. Kila mtu anavuta pande yake. Nani ataonekana mzuri? My friend. Hao vijana wote wale mtashakuwa na maandamano nini? Ni Eric, ule mtalikuwa ule watu wamekuwa maandamano ya mbele, Bonfas Mwangi, Anifa, Khalif na kina Kasmuel. Hao wote walienda wakanyamaza, wakasukumwa
Kasmuel juzi amewekelewa tie amekula pesa amepewa sijui pesa sijui nini. Hiyo kitu anawekewa Kasmuel hata mimi wakati mwingine nilisemekana nimepewa 30 million plus nyumba bibi yake amepewa kazi. So hii si kitu ya ajabu. Kenyans wanatakanga unajua Kasmuel yeye alikuwa anataka kutumika kupiga Raila na Raila Odinga family. Wakati alikataa hivi watu wakaona wale walikuwa wanataka ujenda walikuwa wanataka ku drive hiyo agenda wakaona wamtoe kwa system na kumgonganisha na watu ya kwamba yeye ni sell out. Unaona? Lakini mimi nimependa Morara. Morara ndugu yangu wewe tengeneza pesa wewe tunatoka na wewe Nyanza. Tengeneza pesa na wao wa Kikuyu kabisa kwa sababu hata pia Raila Odinga kitangazaka president wanatuzianga banana ya Raila na wamsupport. Wanauzanga bubusela ya Raila na wamsupport. So wewe pia hii nafasi kubwa kuwapea pay bill deal number wachange kweli kweli ikifika mbele wewe toka. Wachana na hao. Na mimi napenda vile unafanya. Sasa hii kwa nini vijana hawezi kuwa pamoja? Kwa sababu iko wale wanafanyia watu wengine. Unaona mimi afadhali Gaucho mimi nachukua instruction kwa Raila na mimi niko kwa Raila na siogopi kukua kwa Raila kwa sababu yeye yeah, amepigana vita ambayo mtu akuacha pigana. So lazima nimuulize kupata wisdom kutoka kwake. Lakini juu vijana wasaidia hatutaki kuambiwa, hatutaki kupangwa, hatutaki wazee pia watuambie, sisi tunataka kujifanya tunajua juu tumeenda university. Kila kitu huwezi pata university. University unaweza pata knowledge tu ya kufanya kazi, kusoma signboard na kuvaa trust. Lakini kwa vitu zingine kwa life ambayo unataka wazee wakuambie wakwambie hii tulifanya namna hii, hii tulienda namna hii, hii hapa tuisifai kufanya hivi. So mimi nasema ya kwamba siku vijana tulileta revolution Kenya hii ni siku tutawacha selfish. Juorik pia anafanyanga sijui inaitwanga sisi kwa sisi yao kuchangia watu wametrain. Huyu pia anakuja na till number. My friend atuna ni nina Kenyans watu wanachukuanga emotion na Kenyans na wanachukuanga advantage na Kenyans zile wako na shida. So mimi nasema ya kwamba Ruto atakuwa huko Jamhuri Day na Jamhuri Day itaendelea vizuri. Nyinyi pangeni kipindi, wakina Morara wapange kipindi, watu watengeneza pesa. Asanteni na Mungu awabariki.